Ningependa kuambia wafanyikazi ya kaunti, mimi staili yangu ni tofauti sana na wale magavana wengine walikuwa nafanya nini, walikuwa mbele yangu. Staili yangu ni tofauti na gavana Kuti na gavana Doyo. Mimi sifanyi kazi nikiangalia siasa ya 2027. Hiyo ndio staili yangu. Na mahali niko nilichaguliwa miaka 5. Sasa hesabu yangu ni miaka ngapi? Ile ufanya kazi na mimi ama uende nini? Mambo ya 2027 usiniambie, hata sijui kama nitafika. Tuelewana jamani? Mimi sijui kama nitafika 2027. Lakini watu wa Isiolo walinipatia kazi miaka ngapi? Hiyo miaka 5 ufanye kazi na mimi ama uende wapi? Wewe uko unatoka kabila yangu ama uko unatoka kabila gani? Kama ufanyiwa wananchi kazi, mimi nakuhakikishia utaenda nini? Tunaelewana jamani? Wananchi tuko pamoja. Si mnataka huduma? Si hospitali sasa hivi kile nafanya kazi? Iko wengine na wala walikuwa wanafanya mgomo cashless. Mimi sikuandika cashless kazi. Tunaelewana jamani? Mimi sina contract na cashless. Lakini kwa sababu walifanyia serikali ambayo iliyopita kazi na hawajalipwa, nimesema tutakaa chini tuweke pesa yao kwa supplementary budget. Hawezi toa pesa ya serikali kama haijakuwa nini? Budget ipo, si kweli? Kwa hivyo mimi naomba cashless. Mkuwe na uvumilivu. Nafikiri in the next 2 weeks, 3 weeks tutakuwa tumepitia supplementary budget, tutaweka pesa yenu hapo na tuwalipe. Na tukiwalipa tutawapeleka nyumbani wote. Ukipata haki yako unapumzika. Iko sababu ya kuandika watu 600 kazi ambao hawahitajiki? Mwenelewa kweli? Iko haja ya kuandika watu ghost workers wanakaa nyumbani wanakula pesa ambayo ingeweka stima? Iko sababu? Na unajua mimi nikifika mambo ya kazi kwangu na huruma. Na kwanga na huruma mambo yingi. Lakini kazi ya mwananchi hakuna huruma. Na ni mzuri tuelewane. Na wale wanano wakaa chini mahali wanasema gavana ametuficha sana, hana huruma, wanakula mbera, wanasema sasa sisi 2027 hatutampiga. Usinipige 2027. Lakini sasa hivi ufanye nini? Tumeelewana? Fanya kazi kabisa, ukikula mshahara ujue umekula jasho. Tuendelee, mimi usinipigie kwa sababu kiti na badala na Mwenyezi Mungu. Kama nimefanya kazi mzuri ndarudi. Kwa hiyo mimi sitaki video za bulio. Tunaelewana?